ni Faiza's Kitchen na leo tutapika pilau. Spices zetu ndozo hizi, tuko na bizari nyembamba, mdalasini, karafuu, bay leaves, star anise na iliki. Na spices hizi tutazitia kwenye maji ili tuziloweke. Okay, na hapa tumezitia ndani ya maji, tutazichanganya kiasi ili zipate kuingia maji vizuri na tutaziacha hapo kwa dakika kwa muda kidogo tu. Kisha tuko na nyama yetu hapa, kitunguu, tuko na tangawizi na thomu nimeisaga na mchele na mafuta ya kupikia. Kwa hiyo moja kwa moja tutachukua kitunguu chetu, tutatia ndani ya sufuria na mafuta ya kupikia. Mimi nimetumia mafuta haya, ni mafuta ya kupikia ya nazi. Na nimependa tu, sina sababu yoyote ya kutumia mafuta ya nazi. Nimepikia tu na mafuta haya ya nazi, manake pia yako healthy. Okay, utakatia vijiko vyangu viwili vya mafuta. Okay, tutakaanga vitunguu vyetu hadi vibadilike rangi ya golden brown. Tavifinika kiasi ili viive vizuri. Na pilau ni chakula kitamu sana, kinapendwa sana na watu wengi. Na mimi nimetumia kikombe hichi na nimetumia karibu kijae, siku kijaza kabisa. Kwa hiyo tutapika vitunguu vyetu hadi viive. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na pia upike na wewe. Okay, na kwa hiyo sasa kama unavyoona vitunguu vyetu vimebadilika rangi, tutatia nyama. Na nyama hii nilikuwa nishaipika, ilikuwa imeshaiva, kwa hivyo hatutaki kuipika sana mpaka ivurugike. Tachanganya vizuri. Tutatia tomu yetu na tangawizi. Changanya vizuri. Tia na chumvi. Sisahau kwamba nyama yako ulikuwa umeshaitia chumvi ya awali, kwa hiyo tia chumvi kiasi ya kuipatia pilau yetu ladha. Okay. Alafu tutatia na spices zetu zile tulizoziroweka. Tauchanganya vizuri mchanganyiko huu. Finika kiasi kidogo. Kisha tia maji. Mimi nimetumia vikombe hivi viwili. Au ukipenda pia unaweza kutumia kikombe kimoja na nusu. Muongeza maji kiasi pia kidogo. Kwa hiyo kama unavyoona, maji haya yakishachemka tutatia mchele wetu. Tutaukoroga kiasi kidogo. Mimi huwaspendi kuukoroga mchele saa yote. Nitakoroga hapa ili kuchanganya. Alafu nitaufinika ni uwache ujipike na moto mdogo mdogo. Okay, ikiwa hii ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe na kulike video zangu. Tutaifinika na tutaendelea kupika na moto mdogo mdogo. Na kama unavyoona pilau yetu imekauka vizuri, na tutaiacha kiasi kidogo ili ipate kuendelea kukauka kiasi, kwa sababu vile sifiniki na makaa ya juu.
Ila ukipenda unaweza kuitia ndani ya oven kwa moto mdogo pia ikakauka. Mimi nitafanya hivi hivi. Ke, pilau yetu iko tayari. Na unaweza kutolea na juice yoyote unaopenda ya maembe, ya tangawizi, ya machungwa. Na pia unaweza kula na kachumbari, pilipili ya kukaanga, vovote unavyopenda wewe. Na pilau ni chakula kinachopendwa sana tena sana, na pilau hii inanukia vizuri saa hivi na ni tamu sana tena sana. Okay, usisahau kujaribu na wewe mapishi haya. Na asante sana kwa kutizama video zangu. Karibuni tena. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii.